Now, Kakamega Senator Cleophas Malala has decried the IEBC's last minute to call off governor elections in Kakamega County. Malala says the IEBC move is a scheme to frustrate Kenya Kwanza supporters from electing leaders of their choice. IEBC kwa sababu kwanza IEBC walituambia wiki iliyopita tulikuwa na mkutano nao wakatuambia kwamba wako tayari kabisa kufanya uchaguzi wa hapa Kakamega wakatuambia kwamba makaratasi za governor ndio zilikuja za kwanza. So swali ambazo tunauliza ni kwamba kwanza kulikuwa na verification kabla ballot papers zipitiwe kule Greece, na kukawa na commissioners ambao walitumwa kule Greece kuangalia na waka verify na waka authorize kwamba makatasi zote ziko sawa kabla uchapishaji. Vile makatasi zilitumwa hapa Kenya, zilitumwa wiki mbili zilizopita, tena commissioners wapo waka verify. Itakuwaje wanangoja masaa machache kabla kura ndio wana airisha uchaguzi wetu? So sisi kwanza tungependa kuambia wana Kenya kwanza na wapiga kura, msishushwe roho. Kesho asubuhi muamke kwa wingi kabisa. Nia kubwa ya kufanya hivi ilikuwa kwamba walitaka kwamba mashabiki wangu ambao walijua kwamba tayari mimi nishashinda kiti hiki, wanataka kwamba mashabiki wangu wasiende kujitokeza kupiga kura ndio mgombea kiti wa urais wa Kenya kwanza asipate kura. Now, UDA scored a win on Monday evening after